Nakupenda sana, Mungu akubariki. Karibu tena katika kipindi cha Neno la Siku. Na leo pia ni siku njema kama ambavyo Mungu amekuwa akitusaidia siku zote kupata huu mkate wa siku. Asubuhi mapema tunakuletea mana pale ulipo, aidha nyumbani kwako kabla hujaondoka mara saa 12 asubuhi na kuta kipindi kitayari kikawani. Nataka kuzungumza jambo kubwa sana, lakini muda huu ni mdogo. Isipokuwa acha nikupe kwa sehemu, na kama ikiwezekana tutaendelea kidogo. Ndani nizungumze ujumbe unaosema kumshinda mwenye nguvu anayejaribu kukudhoofisha. Kumshinda mwenye nguvu anayejaribu kukudhoofisha. Nasoma ya Injili ya Luka sura ile ya 11. Nasoma mstari kuanzia wa 21. Biblia inasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake vitu vyake visalama. Ndivyo Biblia inasema. Kama wewe una nguvu, unapoilinda nyumba yako, vitu vyako viko salama. Lakini mstari wa 22 anasema, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Sasa umeona hatari hiyo. Unaweza kuwa wewe una nguvu na nguvu ile ikakusaidia kuyalinda yote ulionayo, lakini akitokea mwenye nguvu zaidi ya wewe anaweza kukunyang'anya. Na hichi ndicho ambacho nimekiona kwenye maisha ya watu wengi. Kuna watu wana nguvu za akili, kuna watu wana nguvu za mipango, na kuna watu wana kibali cha biashara na mambo kama hayo. Lakini pasipo kujua kuna vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho, watu wanakuja kichawi kwenye hizo familia na kujaribu kuharibu zile biashara zao, na wanashangaa wanapata hasara. Mtu anajiona kabisa, mbona mimi na akili, mbona mimi nimesoma, mbona mambo yangu hayaendi? Kuna mwenye nguvu hapo kwenye ulimwengu wa roho zaidi ya wewe anaharibu mambo yako. Wakati Daniel anaomba hapa duniani, alikuwa anaomba na maombi yake yakafika mbinguni. Lakini wakati wa kupokea majibu, likatokea lipepo lilikuwa linajiita mkuu wa Uajemi. Yule mkuu wa Uajemi alikuwa na nguvu za kumzuia malaika anaitwa Gabrieli asimletee majibu Daniel. Na yule mkuu wa Uajemi alifanikiwa kumzuia Gabrieli kwa siku karibuni 21 mpaka siku 24 ndo akafika. Mpaka alipokuja yule malaika mkuu zaidi anaitwa Mikaeli, ndo akaja kumsaidia Gabrieli na kumpa nafasi ya kupeleka majibu kwa Daniel. Nisikilize. Unaweza kuwa na nguvu za kiakili, nguvu za elimu, lakini ufanikiwe. Ujue kuna mwenye nguvu juu yako usiyemuona anayeharibu maisha yako. Hizo zinazoitwa falme na mamlaka ambazo zipo katika ulimwengu wa roho angani, tunasema kwa mbingu ya pili, ndio ambao wanawapa nguvu wachawi, washirikina kuharibu maisha ya watu wengine. Lakini pia vile vile yana uwezo yenyewe, yakikuona wewe ni mtu ambaye unaweza kupata kibali kwa Mungu lakini upitii kwao, wakatafuta jinsi ya kuharibu maisha yako. Ndio maana walitaka kufanikiwa kuzuia mpango wa Daniel na waliuchelewesha. Biblia inasema tangu siku ya kwanza Daniel alipotea moyo wake ufahamu kutaka dua na sala, Mungu alisikia. Lakini mwenye nguvu akaingilia kati hapa, kabla Mungu hajaingilia kati, Mungu mwenyewe kupitia malaika wake anaitwa Mikaeli akaingilia kati kuzuia baraka za Daniel. Nisikilize. Kuna mambo mangapi umeyafanya yameishia njiani? Kwenye roho huenda kuna mwenye nguvu kuliko wewe anayekuzuia. Umeanza ujenzi umesimama, huenda kuna mwenye nguvu kuliko wewe anakuzuia. Mipango inaharibika. Umeanza mipango ya ndoa inaharibika, huenda kuna mwenye nguvu kuliko wewe. Sasa unamhitaji Yesu kwa 100%.
ambao yeye ndo ana nguvu zidi ya falme zote, mamlaka zote. Ndio maana anasema kwenye Wafilipi, kila goti litapigwa kwake. Na ndio maana Yesu wakati anaondoka akatwambia, ombeni mtakalo kwa jina langu. Ukiomba nje ya jina la Yesu, majibu ni magumu mno. Kwa sababu kuna mafalme, kuna mamlaka, kuna makuagiza, mapepo bata, ulimwengu wa roho, ni madude yenye nguvu sana ya kuzuia mambo ya watu yasiende. Ni madude ambayo yana uwezo hata kuhamisha uwezo wa utendaji kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine bila wewe kujua. Unakuta mtoto wako alikuwa na akili shuleni, ghafla ana akili. Yule mtoto ambaye zamani alikuwa ana uwezo ndio mwenye akili. Kumbe ya madude yenye nguvu yamehamisha uwezo kwenda kwa mtoto mwingine. Na unaweza kuniambia mchungaji uwezo kuhamisha uwezo? Ah, uwezo unahamishwa. Ndio maana wakati Elia ana mtumishi wake anaitwa Elisha. Elisha alidai sehemu maradufu kutoka kwa Elia. Sasa majitu ya kiroho, mashetani na mapepo pia na uwezo kuhamisha kitu kutoka kwa mtoto huyu kupeleka kwa mtoto huyu, kutoka kwako wakachukua uwezo wako kumpa mtu mwingine. Unakuta mtu aliyekuwa mjinga ndo anayefanikiwa kuliko watu wote, kumbe anasaidiwa na mwenye nguvu. Nataka niseme hivi, lazima tushughulike na wenye nguvu wanayetaka kuharibu familia zetu, huduma zetu, kazi zetu. Na mara nyingine hao wenye nguvu wanaanza kuwatumia watu walio karibu na sisi. Lakini maombi yangu ya kwamba tuwashinde, ili kile unachokusudia kufanya kifanikiwe katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Tutaendelea wakati mwingine.